Kakrao katika kaunti ya Migori hivi sasa wanahofia maisha yao pamoja na mali yao, kwani visa vya ukosefu wa usalama vimeongezeka kwa kiwango kikubwa, mauaji ya kinyama yakiendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Siku chache zilizopita, visa vya ukosefu wa usalama vimeongezeka sana katika kaunti ya Migori, huku wakaazi wakikumbwa na machungu ya kupoteza wanajamii wao. Hivi majuzi, Kevin Owor, ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, aliuawa na mwili wake ukapatikana na wanafunzi wa taasisi ya Kakrao ukiwa umetupwa kwa kichaka siku mbili baada ya kuripotiwa kuwa amepotea. Sasa kenye tunaomba serikali ya yetu iweze kutusaidia na security tafadhali. Visa hivi vimezidi kuendelea, kwani siku moja baada ya mwili wa mwalimu Kevin kupatikana, mwili wa msichana asiyejulikana ulipatikana katika eneo hili. Mwili mwingine pia unaosemekana kuwa ni wa mkulima wa eneo hili ulipatikana tarehe 25 mwezi wa Juni. Sasa mauaji haya yakifanyika kwa chini ya wiki mbili. Hii mambo ya rural electrification sisi haijatukujia. Sasa tunashangaa tuko wapi. Wakaazi wamezidi kusema kuwa ukosefu wa stima katika eneo hili ndio chanzo kuu cha mauaji kama haya, kwani majambazi hawa wanatawala bila kuonekana jioni, huku wakiendeleza uhaini wao hasa masaa ya usiku kutokana na kafyu iliyowekwa katika maeneo ya Nyanza. Naomba tu serikali ikiona tu itusaidie. Tuko kwa limbaya. Ni maombi kwa kila mtu. Sasa hivi tuko na we have fear. Hatuwezi tembea. Kwa vile hata kwa boma tu unasikia makuku zinaibiwa. Nini hata kwenda msalani lazima uamshe mwenzako kusindikize watu wawili watatu. We are calling upon the security agencies so that it is beefed, so that youths are taken proper care of. Wakazi hawa sasa wanaomba serikali kuongeza maafisa wa polisi katika eneo hilo ili kuimarisha usalama. Isabel Mwangi, Runinga ya KU.